huko Ulaya. Kwa hivyo ni mtaitwa wapi? Mbololo Tausa. Kwa itwaje? Mbololo Tausa. Tausa? Yeah. Kwa mangwa ni mwenye? Kwa mangwa Matrofi. Jackson Matrofi Malicho. Malicho? Yeah. Kudakao, ambas. Amze, apara mangwa Malicho. Mbololo. Mbololo. Yeah. Amombasa kudaka hao. Soma, ndrile primary school. Secondary? Secondary mwa Kinyata. Kinyata? Kwa fumeli Kinyata. Paka form 6. Paka form 6? Zote na kazi nilikobe. Na kama baada kumeria form 6 kuendea university. Naleka nyenge. Sasa. Baba akawa hana bana alikuwa ni famous. Ng'ombe sikakufa na njaa. Sasa nikashimba. Namwambia baba nifanye nini? Wewe tulia. Sasa itana kwa mbonya chagu wao. Chagu sina, hewe lola. Kwa hewe lola chagu? Nadeka nikuponya kwa akasha, akasha ndo hako basi. Akasha? Ya. Na kwa chagu kala kaya? Aaaa, nkenda taita. Nchota pesa huko nkaenda kajenga. Kwa kwa namuka? Nabanaba linga? Kwa vome yangu waki waki. Baba mzazi, waka kumwewe, malaya mwewe, nama. Kumeko wao dani? Wale, onome, onome wa kwapa. Kumeko kwa? Na wakukazi. Ok. Na wakukendu waku, amalisa mkajana ya kuli. Kuna mama anibati. Sasa, malaya kama wako. Sasa kwa fumao kuka machu. Neka tiki tiki. Kwa nyua hao machu wako. Nabunya kazi na lengo. Ana kora chavucha. Kunekwe msara danu kugale. Iyo ndo jina squeezy. Musione mbaya. Na washukuru. Shikamoo lakini. Maraba. Amja. Hata mimi ngefika nyumbani. Anasema. Mama. Mama. Babu. Baba amekuja mlevi. Nenda kamsafu mwenyewe. Sitaki mimi. Sababa najua. Kwa hivyo kunekwe msara? Ha? Kunekwe msara? Sasa wewe kwa mchelesha wana. Mneke msara. Mneke msara. Uwesara kunekwe basi. Uwesara kunekwe msara.